kile ambacho kinafanyika. Haina haja wewe kuwa hapa. Swali lako hapo sasa umeliweka vizuri. Hapo sasa umeweka swali vizuri. Kwamba hapana, sasa siji kufanya kitu kile kile. Lakini ninafanya kitu ambacho mimi nimezaliwa kukifanya. Yes. Naamini sana kwamba mambo nayo yafanya ni yatakuwa ni ya kwangu. Kwa sababu mimi nimezaliwa kwa ajili ya shughuli zangu. Oh, yes. Siwezi nikasema kwa sababu nikifanya kama anavyofanya fulani, it means kwamba mimi natekeleza malengo yake. Mm. Yaani yeye ndo anafikia malengo, alafu mimi malengo ambayo nimezaliwa kuyafanya sasa siyafanyi. Kwa hiyo mimi nina cha kwangu. Sasa ukiniuliza kwamba cha kwangu ni nini, ni kitu gani? Angalia hapo, nani atuokoe? Hilo ni jambo la kwanza, ni jibu langu la kwanza kwamba cha kwangu ninachokuja nacho ni hicho hapo. Okay. Nani atuokoe? Iko okay. Hapo. Okay. Yeah. Mm. Sawa, umekuja na Von. Ya, niko na Von. Huu Von pia anakusimamia wewe, si? Ah. Yaani msanii juu ya kumsimamia. Kwa nini vitu viwezekani? Kombo manager juu ya manager, si? Kwa nini haiwezekani bwana Tony? Okay. So connection Von ya wewe na mchizi ilikuwaaje? Hilo swali langu. La kwako hilo yani. Au ni mwagie yeye mwenyewe. Sijui, mimi naweza ngajibu mimi kama unaweza mimi basi ndajibu. Ni vema kwa msanii ambaye mgeni. Okay. Wana Von imekuwaje connection mzee? Kwa maana ya kufanya kazi na yeye leo kujua, kumfahamu mpaka kufanya naye kazi. Kumfahamu kwanza, mimi nimemfahamu ana kazi zake, ana kazi nyingine ambazo alishafanya. Hmm. Kwa hiyo mimi mara ya kwanza kabisa kumfahamu nimemfahamu kupitia kazi zake zingine. Hmm. Kuna kazi alishatoa, kwa hiyo kamaona na nini. Kwa hiyo hata sasa kwa maana ya kufanya naye sasa. Hmm. Ni kwamba baada ya kufika kwa producer na ni pale kwanza record pale kwa vent ya basi ikaonekana kwamba ili jambo likamilike kabisa. Hmm. Kuna mtu ambaye anaweza akakamilisha vizuri ni Von Weriss. Hmm. Ya kama unavyosikia ambavyo amecheza sehemu hiyo kwa kutana studio pale ya kwa maana ya kufanya kazi naye. Hmm. Ya okay. Hmm. Unamwonaje Von? Voni mimi hajaniangusha. Hajaniangusha. Ya, kaua nafikiri unasikia hapo nani atukoe imesimama sehemu yake. Okay. Imekaa vizuri sana. Kwa hiyo mimi hajaniangusha. Tuna direct kwenye nani atukoe. Yeah. Ni ngoma yako mpya kabisa inakutambulisha kwenye game. Mm. Ikiwa ni ngoma mpya, it means kwamba kuna kitu kipya umekileta kwenye game, si ndio? Yeah. Ya, sasa utuambie, ngoma yako mpya inazungumzia kitu gani huko ndani? Tushazoeaga mapenzi sisi. Mapenzi ndio tunaimbiwa kila siku. Yaani mimi mpaka ni sasa naona nimekuwa confused. Au sio? Nani atuokoe? Inazungumzia nini track? Yeah, nani atuokoe bwana imekuja na kitu ambacho mara nyingi watu wanakihitaji. Hmm. Ambapo ni kuhusu maisha ya watu. Kuna mambo mengi hapo ndani kama unavyoangalia mistari. Kuna masuala ya ajira, kuna masuala ambayo unajua kipindi kama hiki ni kipindi ambacho watu wengi wanalalamika kwamba watu wanamaliza vioni, wanafanya hivi alafu mwisho wa siku ajira hamna, si ndivyo? Kwa hiyo mambo kama yale nimejaribu kuyagusia sana katika nyimbo hii kwa sababu watu wengi wa elimu yetu na mambo mengi sana yamegusiwa pale. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba ina ile nyimbo ya nani atuokoe inazungumzia nini? Ile nyimbo inaleta fikra tofauti kwamba watu wafikiri kwamba pamoja na changamoto hizi ambazo zipo tunazo sisi kama taifa. Mm. ni nani anaweza akaja na suluhisho. Mm. Kwa maana kwamba kama fulani akifikiri na mwingine akifikiri na mwingine akifikiri, kila mmoja anakuja na wazo kwamba labda katika swala la ajira tufanye hivi. Mm. Katika swala la kilimo tufanye hivi, katika masuala haya na yale, masuala ya magonjwa na nini tufanye hivi. Kwa hiyo inaleta changamoto kwa watu kufikiri zaidi ni nini cha kufanya ili tuweze kutoka mahali tulipo. Sawa, so, hii ni brand new joint ya mwamba anaitwa Zingibermc. Sindio eh? Wala mwelekea anakuwa kama mwiguu kama zitokabwe. Kama zitokabwe. Eh, wewe sio msikia tu maelezo yake. Ongea. Wewe ni mwana sasa ambaye unampenda? Ni moja ya watu ambao nawapenda lakini sijui lakini umesema kwamba kama yeye basi fresh. Mimi ngoja nikubaliane na yeye hivyo. Lakini ni mmoja ya watu ambao nakubali. Nafikiri unaona kwamba ni mtu ambaye anafanya shughuli zake vizuri za kisiasa. Yeah. Ah. Anaongea kama Zito bwana. Anaongea kama Zito kabwe. Oh, bwana hii hapa ni brand new joint ya mwamba anaitwa Zingibermc yuko na Von Weriss. Of course inaitwa Nani Atuokoe. Hii kwa mara ya kwanza unasikia kupitia show ya mkoa nje ndani kama kaa.
lakini pia ndio piga story na Von Weriss. Si ndio mzee? Yeah. Tuta nyumbani. Wewe ndio umemleta mwamba hapa. Si ndio mjomba? Sure kabisa. Hivi Von unavuta? Hapana. Kwa hiyo hewa. Hewa. Hewa tunavuta ndio. Kwani si vuta hewa? Hewa lakini. Machina mengi ya kisayasi kama zinjiba upisinali. Na wakishamaliza tucho sasa maisha nataka kutenda. Si chinesi wala pamba, ufuto la karanga. Marachichi ama mtama wenye uwezo wa kubilima. Safari bado ndefu sana kwa keria nyingine pia. Elimu kama na majanga ajira zimekuwa mzima. Kuhusu ajira wanatuambia sio kazi ya kutupatia. Ilhali wanatambua aina elimu walotugea. Nchi ya amani na upendo, kwa hilo tunasifiwa. Mishe lundo na bado. Atuna do, wapi tutatokea. Nani ya tuokoe, ya tuokoe, ya tuokoe. Haja ya tuokoe, ya tuokoe, ya tuokoe, ya tuokoe. Freeze the gaps. Watu wana nini, wana wanakalili class kama ni kwa namba tuokoe hii hapa ya kwake Zingibermc akiwa na Von Weriss of course. Tunataka kusikia hapa kwa mara ya kwanza kwenye Big Show in Town, ladies and gentlemen. I hope you enjoy nayo. Yeah. Ni bonge moja la joint by the way. Amezungumza mambo mengi kwenye track, au sio? Ya vitu vingi vimefungukiwa huko, au sio bana? Bwana alikuwa anazungumzia feel the gap. Ulikuwa unazungumzia nini? Bwana jamani. Feel nani za feel the gap? Feel the gap. Feel the gap. Ndio hiyo. Wewe ndio nini kataa? Kama. Feel the gap. I'm a switch man. You know what I mean? Anyway, good track, mzee. Track kali pia. Umegusa kila angle. Nimesikia kilimo, nimegusa, nimesikia swine. Ni mambo kibao umezungumza by the way.